Simba when Yanga. Hey, mambo vipi? Nafikiri kwanza ni mweli wa afya. Tumekutana tena katika channel ya kupendwa Vivim Online kwa ajili ya kuja kuzichambua mechi zilizochezwa leo kati ya Coastal Union na Mbeya Kwanza. Mechi hiyo imetoka 2-1 na huku Kinondoni dhidi ya Geita Goldi, mechi hiyo imetoka 2-0. Tumekuja kuchambua magoli jinsi yalivyofungwa. Tukianza kabisa na Coastal Union, mechi hiyo ilitoka 2-1. Goli la kwanza kabisa lilifungwa dakika ya pili na Abduli Sopu. Abduli Sopu, nadhani kwamba hilo jina sijalikosea. Emu tazama, alafu tutarudi kuja kulichambua goli la pili. Abduli Sopu akipatia Coastal Union goli la kwanza, goli ambalo lilipigwa kimalidadi zaidi na Abduli Sopu. Na wakati huo huo mechi iliendelea kuchezwa, iliendelea kulindima, dakika ikafika dakika ya 48, Tigele akipatia goli la kwanza Mbeya Kwanza. Mtazama nitarudi. Biti kabumbu safari na muziki kulelekea lango, uso kwa macho na Musambisa. Kibabe mno anarudi kwenye kipindi cha pili Mbeya Kwanza. Wakati huo mechi iliendelea kulindima, ikafika paka dakika ya 76 ambapo Amani alipatia goli la pili Coastal Union, goli la kufunga mechi. Mtazama alafu nitarudi. Usisahau kubonyeza neno subscribe. Ulinzi kulia, unazibishwa kwenda nani, eneo la mwisho, amefika Coastal Union. Nani kaona? Swala si kwamba umepita wapi. Mechi nzima ilisha kama hivyo, magoli 2-1, Coastal Union zidi ya Mbeya Kwanza. Wakati huo tukicheki KMC Kinondoni, pamoja na Geita Goldi, mechi hiyo ilitoka 2-0. Dakika ya 38 KMC walijipatia goli. Mtazama mtarudi. Na staili nianze kama hivi. Wesu amepambanisha kula! What a beautiful goal. Nice one. Ana tanguliza. Wakati huo mechi ikiendelea kulindima, dakika ya 58 Mateo Simon akipatia KMC goli la pili. Mtazama nitarudi. Nua mpira kutanguliza chuku. Haya, shangia Mateo Simon. Mateo! Mateo!
Mateus Moni kutokea KMC au Kinondoni wakiwa wanacheza na Geita Goldi. Mechi hiyo ilisha 2-0. Wakati huo Coastal Union zidi ya Mbeya, mechi hiyo ilisha 2-1. Mechi zote hizo zimechezwa leo hii. Ebwana, usisahau kubonyeza neno subscribe na kubonyeza kialama cha kengele kitakachotokea. Hii ni Vivim Online. Tukutane tena muda mwingine na wakati kama huu.